Amma baad, kazi watukufu, mafundi watu wa baba hatu, wazaza hatu, wanasho hatu, wanama wanzani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ulihode zinrongo enamna ziloko mori ikam himu ho karijeban jeri hadi simbabi haraka ishele raha umjumabanu zejajiri rijone haya uka karijazamba sikusudi hamado hamara ya saya nishukurie ibeshele marahaba wanama wonti pia waika yao wajitoa fidia wambe ezito ukiribo tiju ne dhulma iliyo no ufujari no unafiki bokodo uliyo tiju makatirulo na yanu mndu waika yao haina dakika ngunjio yoduzo wanduan de manashe wangu Faruku yala harumo mjumtukufu wa mbuda juu ikayao hata ziwa ya tijoralo hitwa amjoka eti mongoni mwa wandu wa hafa eti mongoni mwa wandu wa violewana eti mongoni mwa wedi eti mongoni mwa wandu waikayao wasisoma zaha sha hatawa ya tijoralo hitwa ibe usoma namba Ustadh muhtaram Alim Samilio ikayao mndu hamado hii engedo anza yake mbungufu awedo anza yake trombe awedo anza yake mhara engeri mpari sari jomda hitu akari jomambia ukana o uhara unu urenge na ndo o unafiki unu urenge na ndo o ubamu unu urenge na ndo na we huzalwa ni wandu watukufu muhtaram wautido wandu ikayao wazimbi wasomo waenshi hadhulma na riba hamali namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya zamba haruma surati al-Kahf yamba fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman faqatala basawzi wa qala aqtalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin laqad jita shay'an nukra egotora mndu hitwa yatura hitu zino gwajanizo zino basi wakati yakawelezwa makana amma al-ghulam shemna mwana ule mana namndu hitwa fakana abawai ola owamzaya mu'minaini wandu wakaura Mwenyezi Mungu abakata tujaje yasiseza hafeli amba mafaka tudoliwa shawi mna mwana yala mafa abinge kanga yo abo mwana ma Alim Samilio wemna shioni husomo abonga mtendezo Faruku ni hurenge ni vumbuwe barufu shahiri haina mwana nanyi wonti pia wika yao ngwa wanawe bwana yinu surtout khasatan do wandu wasubutiyo waba uso wamba katijao do wandu wasubutiyo wamba ya ukainge ekamdaza yabo wala wamba wezenda mwatu amba ngamona mwishi ya juzi Ujua maja mvizu amba diaspora wa isawa elewa pia ngono wajaza honu wafanyo chao shabonga mjo abongega mhuparo ubarufu bo haji mbaye bo shahiri bo ali bo haina mtu wanama wandu ajua partager ose video ontipi anga mparoni ya ukana wallahi ngetsindani mtwa mileke mda zabanu ekabodo bila muda banu kebazira filika namba Mwenyezi Mungu azali mtume wahe usufai jihad si hale bano ikamdaza bajira feeling ujo sugutia ameruwa madizo enamna ni mmonao mwishia wadi sambapi alihaja ambe funta asali ude funta nendugo twamba ndabo bokongwa jwao mukhallas abonge abo risala ya manona kanza nimbesheni nduka dole mewa na mzo hitwa bo Faruku bo shahiri ubarufu waji mbaye bobajrahili bodezire da haina mrusubuti hamba bonga ni wenshi
maulama uamba ukana idha sakata ahlul haqq iko waloni haki wadaza fayatawahamu ahlul batil annahum ala haqqi o wandu wahizen rabo ufikiru kana bala o do waloni haki zo ambao abonge embabiyo tkanzani meni banu hutu kufahani yauka wa rabbul kabe zenogo mzamba uzinu nyezingudo utomlibani shanga mfanya hazi ya kipando wa maana mtione banga mfanyo hazi za kipando wa maana auka owandu wanu watu twenda wa wandu wafe wambe ukana banu wanu do watu wangu waenza watawa wa wandu wafu abo mimi ntina ushindwa umlibani sheka tihundana na bahanu hau fursa ya humshukuriani ya humtukuzani ranyi mwazi hao eze Omar Mirali eze Nurudini eze haina mndu wanu bwana yinu ze wa moro nyoti pia kama shema nyoti pia Mwenyezi Mungu kujo mtukuzani ya mlibeni ndo ezo ngo mzifanyao shanga mwambie onekana mtidharawe hazimuifanyao baka mtuono wanadamu wanu izo antu azifanya kamtuono wanadamu izo antu azifanya iyo de risala ya mwadu na kaujabanu njeni shukurie banga mwanao adi haji mwanao mufti ambana mdasi banga batuka ukaponga batuka ukajao ezenti pia hata aux États-Unis d'Amérique isange fuku wao ezenti zilona wanadamu mwishi amaleshi jana wo chantweri haba mintina twamaya mimi ntina twamaya ya izoni wonao amatina vya udoreve kila babu miembe sidi shaizo zinone sao ntina twamaya hentin na nidisi wani njema nto uzilinda shasi izoni wonao banu entinge ndao na plonge haruma kushenzi haruma witi haruma urahitwa abonge ikamhimu hokanjeni mvumbu woni banu ya ukanga bajunda wandu wa lapizeni wa mabeni wa mejao nibeheri sala hamara yasa yabatibe uka aina mndu ulo faransa banu ulo na mbabahahe yondaye meyaho azali na wala nila domea nida zaho hao sheka ngena mbabahe au fundi wahe au mjombahe au mzazahe au mndu ya dungabu gwendo yo meyaho azali yorudie janzari teze sheri ngarijo humsakidi d'accord haina mrujo kana mbabahe au mzazahe au fundi au mjombahe hende hame yo hazali harudi mwanzo katua la lenda yame yabo tahu ya tawenda za wandu wakakwaje shangwa nzo ya jibenuwe basi ngari mwambia oni ya ukana ngarijo humteresa na mkena mvu mjemwane awingi watukufu yode risala ya mwadu na kanzani mbesheni bana walone harara na mruha madami na mkerapi babanu mimi tidu angalia kuze ndiza shikomori na mkerapi mwangalihie nga mjojo fasiri mbabi houtu kufuwa hanyo ekam ni ruhusu mwishilie emduna kaze bajiwoi وي المرحوم فضيلة الدكتور محمد مرسي العياد محمد مرسي العياد وي دي بريزيدا وامادو يا فوتي و ايجيبتي ديموكراتيكما basi emakafiri pia ne mabalimu wende watanganya daona sisi wajawa mrihitwa baada wa madhibu hata usiku ya hafati dumbi ya ndorondo bwana wei auka weyide imamu ya hifadhi Qur'an weyide mri ambaba nukartinati ekale dala olaha tukartujifanyia ekesha ulasha tukartujilimi ya nezemfira jitashia ekemizinga hatu tukartujifanyia yabongari yende siwa oshabu kartinati ya hatu weyambele kalima ilo oandru amba oihaja emakafirwa wafikia na pia wamri hitwa sisi harenge enti hayangamiza lelongo yabongwa tungo ura uwajamba abonke mimi Fakhari wede exemplaire wangu mimi basi o wakati aya ya mwisho na mshia ya isoma hamba alladhina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum imana
وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. Basi namdunge hizo Mwenyezi Mungu atukaradhini hizo bo wana maana mpumbuani banu ganyi wenji mwanzi hao ganyi wenji mwambao. Okay, haina mahala mdiyo Mwenyezi Mungu ndo tumlibane makaulu biyamba bamba ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yapo timfumbuani banu nyoti pia. Timfumbuani banu nyoti pia. Kaidini mtinieni fadilati Dr. الشهيد محمد مرسي الرئيس السابق لجمهورية مصر العربية رحمة الله مبيد ومنيزم جام رحيم نمشي نمفاسيليزيني أو نمشيليزيني بابي إيزو يامباو شوي كويس. ويا معارضين اوعوا الثورة تتسرق منكم. هامبا إني مكاوسايديا ريفوليسيون ناني مكا كونترول ريفوليسيون mti trompewa revolution ya henti ya hanyu yenshi binadamu ihi babanga mjo ujitwa wanuga bwandu wako pangwa wafanye revolution contre revolution. Haina namna ngabo juja wandu wajua mnikeni hoja wono kairi wala wanuga chukota ma problem ngamona wande machine wande mande waribi hanya handrabo no ili wangamize enti wabaki Jabazi Rafid ja Alihaji ja mufti wa Azali yambe ukana na mbaki banga batuka ukapon katuka udwenda rota wandu hazi wajao fanya kushindo nikawa wale ya bonga botuka data wandu hazi. Basi Dr. Almarhum Muhammad Mursi Al-Ayat Al-Shahid ويد exemplaire ya hangu suam gamfo asibabu dembwana yinu suanga mfuzu shanti na ureje dingoni bami mimi weindwe yini msheke zao nanzo tina ushindo kahamadaye sha omwe izo ya hamba ukana thaman bei yahe ntinu hokaikendro ngamitayari nife nwenti nwede namna lazimutika na mshie almarhum. يا مؤيدين ويا معارضين اوعوا الثورة تتسرق منكم بأي حجة. الحجج كتير والسحرة كتير. ثورة 25 يناير الريفوليسيون ريوانا لازم يكون اوبجيكتيف الحفاظ عليها حياتي دولة يا هاكي باسي ngami planifier sibabu ndio عايز احافظ على حياتكم كلكم. garanzo muyeshizo mtike wamezi احافظ على الاطفال garanzo na watiti wajuhendo watulo viole wana wangamizi هيجوا يكبروا بعدين. ekewa huwa ngwajoka na nshameni garanzo na hatu watiti renda wa malizoka na pena wangamiziwa اللي بيعلموا اولادهم ekaru wasomesa ndo واجدادهم wa baba hao bandele kalima bana احافظ على البنات. aina mru uyeshele video yinu yotore mawidumbiyo wandu weka yao wa baba hao no watata hao kanu rijal wakwa wandu waume kwataka ukubali umezi kwataka ukubali utofa adabu izo ni zeshele ya ikoni kanga mweshele yo mzee Sedi Yasini ngamweshele yo Hamada Bwana ngamweshele yo Sulajae ngamweshele yo Masuda Habudu ngamweshele yo Adamal wa Kabuli ngamweshele yo Sula Isilamu ngamweshele yo wonti pia Muhammad Hadi wahudu wandu weka yao haina presida ya jabu ngamweshele fundi watu almarhum Muhammad Sharif wele macha ukawati mba mru ya kabo nchikiyo hapa josmitiande ikawa waliyo hapa sawa huzo mchi na umezi na tijije basi amba ukana kanu urijalo wandu waka arumeti inu waka wandu ume waka mashuja waka mawatwani kwa jaka ukiri mzevezeve na mafiti na mshini هيبقوا امهات المستقبل اللي بيعلموا اولادهم ان ابائهم واجدادهم كانوا رجال لا يقبلون الضيم ولا ينزلون ابدا على رأي الفساد kwa jaka ukiri ufisilifu ولا يعطون الدنية suo ngamonao kwa jaka uhuza من وطنهم umurua wa hao no watwani wa hao وشرعيتهم sharia ipo awedini ya hao iradilwa ngamonao aina mru andu afwani mru amado laifu andu alile washemezi نضحي garifao كلنا gari من اجل بلدنا. ngasiprera ngamia sababu densi hatu
بنضحي كلنا من أجل بلدنا وأنا أولكم. mimi ngami pray amona woi weinge Marekani bwana woi waume ngoni yo para bahdat waudo wandu wanilia wensi ha wenge Marekani basi we aparisa ukamursi hafu atoka hamadami halili hata au kaida deti nasomea na kauyanza shanti na ujohanza sisi batishi ya mafundi wa lokomori wa bangwazo Arabi Sauditi ba hiyo ndiho wasomea ngiabo nanze sisi ngari mwanzo Ben Salmani na wao ngiabo nanze sisi ba hiyo ndiyo nasomea mimutsindiyo basi hambe thamani prix ya daula ya haki basi nga si prérifia sababu de daula ya haki mi personnellement wallah personnellement nga mi prenife au kabanu intima zanga yukanaga dikajabani jende banu we de exemplaire wa hangu mimi na mwishi ya izo ya hamba bimwelewe haina mndu mwenzaro haba sango ambao rahmakallah Mwenyezi Mungu na urehemu bo Dr. Morsi na mwishi ya izo ya ambao hata mndu yatubira shioni kujoelewa enyi makonti na nyuwa nduweka ya mko zaidi mtikubale revolution inumbo hayo mhibiwa aina hoja kabo hoja zinji kabo ndo jonza umrohoreni aiwa umashia au majau kamdati emergence 25 يناير mbana riwana windu gasina objectif special evaluer ya hayo do karife no entiatu yesh nizo hafu mursi hafu sababu de mbana kajalije garantori hifadho wana wanu watu movyo le waina ikiwa huu watu utawarengezeti hao wana watu jada sware ndo asiyo basi watu wangamizo mobiro ان ابائهم واجدادهم كانوا wanudo watu kwa baba hao no watomba hao daya hao wakawa waume katika ukubali msada yanziluna abadan ala ra'yi al-fasada yodo wakati wa kama notable katika ukubali abadan min watanihim katika uzo watani wao patriotic ni sharia awe dini hao mjamhuzi we dini ngamushia we hafa ubazi tu kajashinda zililo احنا بنضحي garifao garilapizi wao garanzori udawa sababu denti hatu video mwana اذا كان الحفاظ على الشرعيه ثمن دمي انا فانا مستعد ان ابذل ذلك رخيصا في سبيل هذا amishaizo yamba hambeke pasani feneti hangu yenshindro basinga mi pray mi mursi wallahi hafu heze tabu yakawone swazo pirizo ni sisi wa mahakama hamba basi mimi ngami rahisi ngami mwenshari raneti hangu kutoa watoto ulwawa kutoa uja komori ngono andwa chahunu ngabo andwa sukuni para kuja hunu bago ono ambassadeur acha katando do bacha hunu andwa chahunu ngamjue hizo ni wanao ngamjue bwana ni wanao شأن مشيدي دكتور مرسي رانسي رحمة الله عليه إذا كان الحفاظ على الشرعية ثمن دمي أنا فأنا مستعد أن أبذل ذلك رخيصا في سبيل هذا الوطن واستقراره السبب لأمان حسبة لله السبب يميزم حسبة الله سبحانه وتعالى حسبة لله وانا لغايه دلوقتي زي ما انتم عارفين عايش في شقه بالايجار في التجمع الخامس habata mpaka dia basati wa jirimba nyumbani hapo kama president wewe rais اللي لاقي عندي بعد كده عربيه يبقى يقول لي جبتها ujoni parsana gari ilijoanti wa pedal au ilijoanti wa titindini iyo kaila serikali na lirenge yanifunga اللي بيستخدمها الرئيس ngami rais ngami yeshar mamba nyumbani iwajiri nita changer nyumba yangu اللي بيطلب من غيره ما بيمتلكش ارادته لازم ننتج غذائنا il faut shaulari la ori limesis دواءنا ele dalao il faut lifanye sisi ننتج سلاحنا e mizinga rjo kansari wanene madu il faut sisi rifanye wode mronventi ya de shahula اوعوا حد يضحك de malalao mbati mhorohoreni اوعوا تقعوا في الفخ amba mtikiri mhadalwa alina mkente namna hiyo hata itwakia hata 2030 sisi tu اوعوا حد يضحك عليكم
mrati mrohore na mteshe yani njo sangama ni boko kamna fundoro wadi limamu ilo fujariku waudu wakausaidia ya ulawa aba hapia wanja na problem أن تمتلك مصر إرادتها في جوانزين سياها نقول سيكين سيكينيز عليها أحد أبدا واتكم رجوع ديكتايا انتياه أنا على مكتب الآية اللي أنا قلت عليها زمان واتقوا يوما ترجعون فيه نمر ميزمكو يسكم دوري دوري إن إحنا كلنا لما نرجع لربنا شيلو كاتم دوري دوري ميزمكو دلوقتي إنه هيحاسبنا على كل حاجة رمجوزي سيوا رشوة لا ni wandu mdungo urengo na midungura henye فساد بظلم للناس لا henye kamana nizarugo zini عشان لو متت sheleke mfu Allah yarhamu afupirizo Mwenyezi Mungu na jaalie nikena muone wane daula haki shekatifu emiwaje hembwana ini ekatifu miwaje hembwana ini kotijo kativo engewe ya enshi bangabo wenji watuko wavukura hanami wakomori mursi hamba kweli daila Mwenyezi Mungu amba ukana minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi wanduwa yungu atungo tini ya nazonode wanduwa yungu atungo po anrozitwa wanduwa yungu atungo teze nyuba za wanrumro wanduwa yungu atungo uviole wana watiti wanduwa yungu atungo hibi ya wandu zemali wanduwa yungu atungo tuandu muhazini wanduwa yungu atungo urenga wandu wafira ngabo mdudo nizari wanuri tata za banu shangazi tina dossier complet ngabo mdudo nizari ule mahakama ya Moroni hapara mdu unamwambia ukana fanya kenga wena nzia za fanya hata fahari uo ya fungwa hau ya totan la merte wa mdudo nizari ulo Moroni yabo ulo mahakama o justice hiyo wananashwe warengwa kwa viole wao no wana hatuna wajuhu wandu kwa tuko pour les histoires wandu warengwa kwa torture wao wandu kwa détourner zemali wandu kwa hibao ze vote wandu warenge sasi kwa tuko ziusana Ethiopia ngababu hao mdu Hamadu wao ya telefoni Faransa na mfanyena mna mdoshida mkwese fahari wola bao la haji lebeza aya zani mafunda te mafundi kwa tsubuti wanjia banu hamba lelo ngamjondrongo ze mafundi ngabo mafundi walo Faransa banu ngwa paroa zali wo hamba towe mufti wola urini kesis ngabo hamba unino mebo mufti babanu wazali babanu kamidawe isogwa banu karititwao abo nkeka mwabioni bo Faruk bo Baruf bo Ali Msamilion bo Shaheri bo Beka bo kombo haina mdu wane bwana yinu asibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mna registre mafundi wanu beka ujo tabanu guro Mwenyezi Mungu eka ujo tabanu ngustehi makaulu gena irumbi basi mafundi wao ngo ajo santo makabati ujeza la fudi rirengezenti ya hatu hauka izengo zijirio komori lelo keja kwa bidi bakifundi ya dazi shawunti pia ya dazale lelo wa komori walona besoin ya urongo kwa boaza wa aufu bila hadithi misemi hadi ya ha boaza tija boazali wanwe mana lelo njo subutine de natenyu ba ilamro dabo ni jwa ukane juji ule yabo ekaida bani fungwa uni ulo wangamjomni kamnambuzi ngamjomni kama jana matano ya bebeza haraka upashema udubire wende zao zode ziliyo komori wa komori zode ziliyo halafunga mmonao ngabo mnaijana uparwa nizari mtudu wapale mumda humbe semoroni nguparu waruhuni abe ukana na mangale namna mdokwense fahari uo ngabo wandu warenga mali olio ya ulibo wandu walokomori wafanyoze hazi olio ulibo wandu waluhula wasimbu hao olio urengeza zela pitali nelikoli nezentia basi ngo alibo wanawashe wambe na mwede wafanya hata mjia mlalela nyina wandu kadha na mwaregistre wandu kadha na mafilme ze hawazi na mfanye jao ngabo wandu wafanya weje hiyo na mwede mwabe mkada nyina na mwede mwapate aibu na mwede mwafanye jao nizari utifikiria ukananga mwana bwana inu sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bami ohatu eza mbazi jiri ngezijo jirisha wallahi kanjore jeni ngona rumwe bwana inu wallahi tallahi kanjore jeni ngona rumwe bwana inu suanga mfoja mursino wasa wahafa wa wakairira hanami swenti yangu ngeshanjeo
abonge para haina mdu joka hanza umwambi yukana na mtefari wona ngeni na mumerde na mfanye jao amulabe kenjore chedi ngona bwana yini basira ntile lo ngamanzo nyinyi wanama wana bwana yini na maregistre mafundi walo Komori ne mafundi walo van yauka haina fundi ya turongo walelo ekenti ni ibadili hamdati atamba ngurongo bongo arjo muwa ngamjo muwa hauka wo fundi wikayao wo mnafiki shaina fundi ezerogo zijirio bonti ju hatu usiku alelo ibidi arongo ekaka jarongo walelo nana maudu na tirongowe na toda za jalelo ngamjuo mafundi wenji wanzishia azalibarua ngabo waona nao naye hasiri ngabo ambao nino mimi ngabo wafanya mabala wote wa Komori mahakama ya Komori ni mavoka wadaza wandungwa ulawao hifa wandungwa fungwao elelo emana mndu asujenda hata mndu hindi bokongo jokaka na ufungwa ekabwa mndu hafu afiri mndu hibi viole yida daya joli sisa hata nyuba wandu gujo ya kanana katajomba ngode yafungwa gujo tahamna buzi au yatahe mnankame au yatahe ziukume endea nike juge mtombulia yenzae halafu jo ishie jindu la mbali somo haumdu ya korompio yaje ya subutia himidio wa Komori ya ambe ukana panemani ya wandu watintana wa ulawao na watoto arika za shadili olio hamba ukana na bobato mahakama bonti jubano shekange na wandu ya wani kampinyo wa hanwa au bange hauma laba ya waruhora waru mweze majili sisa himi jihanyu zoza hanyu emani ya lelo njwenda na uwe mtu njwenda na fire mtu njwenda na hibie mtu njwenda na viole mtu njwenda na vise nyuba ya wantu njo subutini fanya hina rojukata nisifanye dabo ya kana nga mjukaka basi mahakama haina mdu joka ya kelke swa nomnika mnari yari ngujoni pulidia ya hapo katisina mahakama aina mwenza akili izo nizo abidia ilewe sha usubutu ambeukana wanu wadoka daira honu na shadulina jauja ndeza chongeza hapa sababu msajaja wou laba wou chui wou tufumuo omdu yambaye we mdu ya soma ya subutia mberu amadi zotengweni ya ukemana ndo watinza nao dabo bato daira emana ndo wafira nao dabo bato daira emana warule vi dabo bato daira naftarika emana wandu watauze nyubamdo dabo bato twarika shadulina kadirina rifan izo deja zongizo abunge ekanyi nyimzo ya mjinede ma imbecile mjinede ma delinka zinde zimtabisha nubo mamiloza kweli mimi mtu abahanyi amona wela nzo siku ya ulo iyo hali ide exemplaire wa hangu mimi ide exemplaire wa hangu Mohamed Morsi al-Ayyad الرئيس الشهيد هذا قام جتواني في شانتنا ورجالي ngoni كده انا ميت abuge abutikansani mwabiyeri banu yoka ni mahakama mambaga mwendao na nyima avoka ezenti za ulemenguni ngabo instance za mahakama au sindika ikosa iliondo sona moyen nyinyi mavoka wa Komori nyinyo wenji nyurenga haruma wala yadhulumiwa mrudi mwede msaidi ya wala udhulumu tizi wono haruma wandu wa ulwawa ikoni tizi wono harume dhahabu ya wandu ya hiba wandu wacha warenge mapesa harumo wahibiwe dhahabu wanda bonga ranzo cherini kwenusu awe trois auri nikiwa NTR ya dhahabu ya hiba eke dhahabu yonge ifozi hukume ya bonga mjori nikaziwi ziraro au ziwi sine na mdini kemba hindu nede na bwedusi na mnike ja warudi wado wangaro meki halafu lelo majuji wadu wakana avoka wa mafiti parce que onga jojo wabamba hindu wajuwewo indemane ntinu ujo hibiwa ujo uliliwa na dibe ngoto fitina ngoto jau ujo uliliwa na dibe parce que izo ndizo mafundi wa Komori ne majuji ne mahakama yantao uniwa rahawe chenda maore nga mjuhuwa ndashina na uparisa nga mjuhulibia abo watu ambafahari ngombo ndongo za tulazimu emania Mwenyezi Mungu bati parokana deba Ortega live na mina woi avoka yambango dada ideta habu ya wanda lelo para mujahidi wamba banon kwa jaka umbwa waje wadoulan eno epen de mort tamba banu kam tuele fasira epen de mort anu mtweda mnoja kamnja epen de mort yinu ويوتيدو تكو ياند حوندا مي Mwenyezi Mungu de ariumba awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin
على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم ويدي ياومبا ويدي وجوبو eyambe kemro wana ulowa ekahuni wahuta wanja uparis aboti wa mzaza wana wa mzaza ho kwa nakubali ngwa jwanza waje wa mzaza hangu abo yilo fitina de ninji yao sheka hu wa hu lwa abo sefini na ritoni baba la yanda wa mduti bure wandu kwa na ufanya vengeance sha il faut que vengeance il faut wandu wadive zabari tina utwa uliliwa ni dazecha ubasi nionea ni uwa yabahiziwa nionea ni uwa yendea liwe ya sekurisewa yabo haina mdume nzankiti il faut wandu wadive ama abo banu yokana wallahi utoliliwa na dive ba yode shjo tsongeza baje bake sharia Egypte ekemru ha ulawa awa uliliwa e famio bala zone de izingizale da haina ujotendaro habo ngari jo mtinza ni ujotendaro hoda ni ngari jo mtinza au mbere ya uwa ni mubwe nimeni banu ti para mtu Egypte soin di de leju wallah emromba kajaja elweketi sambe sabari do kangabo mndu wahe famia he wa mndu alafu famia udidiwa wazingizana na nyipangana zono deabo kabati mndu moda uni ujojo uroha hata yabwele jeshi ne tukufanya indini naye haina ujoka unji yabo ngwafao pia aweni ujotendaro hoda uni wapariswa ngujojo yafe muwariwa safini basi engega sina nti engega sina mahakama engega sina maulamau wajo amdisha haraka emru ya we mru ya zingarwa nto ya ulawa sino ngabato ulawa wandu ma innocent ngabato ulawa wandu bako mabari wa kwati ma concerne shangwa jamba inde babira Paris watu amba windo ila Paris yabo nyinga mwabao banu garanto bwana garanto cha indizo rakauzamba izo bashirafika na mwambiani kujamba emana maula na ndabo mwendaru mwa mtwaru mwa tarika shatuli emana mwa ya ulawa wandabo ya twaru mweri fai ya twaru mwa kadiri dandarawishi na chauchao izo ndizo tuhambito izo ndizo mtuambito shalelo ngiba kama ngamuimagineo engeri kana mahakama wanu watunda wabwarenge tabu ya wantu cha ubasi na bantu kwa wandu upara wambana mdisami yeketi unede nai mdede nai dasi honde uono mwalimu nakamisi wodwa nihidie tabu yangu wodwa niudidie mwana wangu wodwa nifanyia chao ngenso unambia izo ndenda nijue namna njuka uvuka shakuna hoenda wandiwa nifanyie masahiri unipulie mazetwani unipulie majini tuambe unsami yeketi para urenda nai sina usamihi auka izo ndabo unangamiziza unidhulumu ngo nidhulumu hata lelo undejeze izo wanhibiaransi ngeyabo nidaze unsinze twama ya urengeta habu ya hangu urengeze malisa hangu unto yazini jodo amba uniseme keti para urenda nai haina mdulo bani ya para urenda nai nabo nyinyi demo msaidia ya rendeze nai wo unafiki wo ulaba wo ujufumu kapati solution mimi kama bokomori jabuka mimi ndichonjofanya mimi ekati no rendere wandongo wallahi ekati uliliwa mimi fahari wallahi kinga mina mayemi ngamjodiba ikati uliliwa ngamjodiba mimi mtujuwa ngamjoparisia mdu yani uwawae ekenja shinda tujoka mjoparisia koko hahe ni kama mdu tinzo mna kuhu au mbabahe au mzazahe au mdu paske iyo ndiyo yantiwa tina ushinda tina utabanjendo mabia nitawe kenga bo andu wadibu na malaba na sinema zojazo fanya sinema banu o andu wenda utese nyumba za andu mdu ngo wano wemlevi kwa wano nemlevi wola edamu uwe shango renso mlevi wola jo ute nyumba hangu mdu mimi nilo Faransa au menyele gari la hangu minlo Faransa au tinze mnabuza hangu au mnagonzi wa hangu minlo Faransa urenti yola basi bangu aina katinjo Paris bangu ngamjodiba amjodiba aina katinjo kana mwaye kabati mahakama zenyu basi twa mndo ikoni kabati ambati chao zenyu basi twa mndo mde kabati ambati chao vuvuni wa mndo kabati ambati chao emichi hatunge chungu wane namna ilu basi lelo tsayiso hunu na hunu aina watu watukubula nawo hifadasi kabati mdu ya uwa ya jamba kanti wanu na mwane ranzile lweni ujoua eshaheba nkishijo pulwa sina usubuti beya zifanya njaona ndongo ya zifanya njaona ndongo abongenyi wantu mdulumuyo nganyina haki shamimi ngamparo ya uliliwe ikashindi na dive ya kewe ya towero fanya ta mtowe ya basi
وكتبنا سينو وجوشي وكاباشي وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس اوجو توارو يا هيني تولو اوجو تواتي تو لا هيني تولو اوجو باشيشو لا هيني لبولو اوجو باتينو لا هيني لبولو اوجو شيد والجروح قصاص na mjilani banga wakati boko yonziro shange video mjilani sibani walakum fil qisas hayatun ya ulil albab kutiba alaykumul qital mwanzishiwa tena santeni uliliwa ni chomba nyumba mndoni vielewe maana ni toja chao wa huwa kurhul lakum ndio yonziro yorisa wa sa an takrahu shay'an shayka yule jotongeza banje amani wa huwa khairul lakum أو عسى تكرهوا شيئا ويجعل الله خيرا ويجعل الله خيرا كثيرا فيه خيرا كثيرا Mwenyezi Mungu jalia ikeme ada yabo ngabajuka rezo harumwa filmu ya Van Damme wakati yenda ya vunzwa le dingo basi yenda yasome anzo ya vange amvunza mbe sinka basi wakati yaremao omtede ezentuli dia onese resistance ezentuli zibe basi yenda tamba kailiba ibatisa tilemeo AMZ wa la vengeance est une dangereuse raison mais est une bonne motivation abo amba ukana ho venger shisha ulanzo kemakini ufanye nganzo uone se comme la kwa uliwaza swafi ujokane shwaba yadiwaze ukabala au dili ya mrumo hanyu wakati jopa risaba hingu jola lando jenku unguwe chwanda tujiru sumwe mate wanu nyubaza wandu mro wanwende wawo wandu afe wanu apande wandu tujibulia cha ubasi eyo sababu de tunu mailio bonti juu shanka nyina haki mundu mnafiki mundu mezi hajitoa atangwa ambo ya ukana banusi ino emana zijiri yoja uneni ujo ulinini ya mjomba hangu yabole longa abo wandu wa mdu ya hafa babo wauliliwa babo wabisiziwa babo wadiba izo idara kindo boba jirafidi daone lebe ala ha idara kinda boba tsoma hakama inumba bizama mera ne bayiza polisi municipali ne bayiza mazefu wa mji kwa unda huwa numaruwa madasi wanfili hangu aloma elena feleke na msatana wanu kwa jiriba ya mtorale na maweni wanu kwa chibanao jau ekabu sirikali ewala wadungu eda ovio londo shahwanya nyao ewala wadungu eda ohibale ziwa ewala wadungu eda ohiba emituzi ewala wadungu eda ohibe thahabu ya wandu wauda hu wandu wende hata waulane wafe wandu wende hata watilane mdo wandu wende hata wafanye hizo waunda huwa basa polisi municipali demeri mdo ambaka mdu mau iyo haina mdu wako kaja shinda ya securizenti yahe iloda bado haure ilo ibidili la wemji aponge wodo pande na kansana bebandu bobazira fide ukanani uone ujebanu tena tovumbwe amani na rongo uke kwende wao na azali nwaloni hifadhi utobone Santoma auambeza hema elene ile feleke mnikweza envelope mwanyise kasho disha mafidishani shatidenti ya hatubayi kamtina hajaniyo ngenga nyina hajaniyo mjomba no waisaba njia fumbi bazara kam mbehe ele jeshi lendele atebari yabo na mbezara kam tsaho wandu ele jeshi ketushida ninjeli rango wandu watomro hunu nedirenge wandu watinze zembuzi zino nedirango wandu wa muhafa yode namna usikuri joka na polisi joka na jeshi joka na rogo yode hazi jofanyishia mahakama immédiatement na mjongo wandu waneza baroko wawo yufi ezabari jao shawadaza azali wanzo mahala balo soirée wanzo mahala balo badi wanzo mahala balo ndini mwende izo alafu bazira fila jado mbokana zino mana zifanyishi hao davo yakana banu mziya ezedaira nezongo kada izo ni jojo jambe tuwe atana jobwe fesi bukunto mwelele tuwo atana joibu wa mto mwelele ya wabu bila inoi oyaba ringwanzo amanaru mu Afrika nabo haro tenti ya pasha hatrawo shawa rabbul kaaba bo amini sofe kamto jojitwa abange wodo pande na kanzana bebana ngamanzo nyi wanama wahida ule haki na ma registre mafundi ne majuji waloko mori ontipia no walo faransa watu hamba wakati jao wawandu bese wararwane wo metranshura wo mihidwari wo nobi ola de bol wo rafsanjani waudu wandu wanao na bodo nda hatano huchabo waudu wandu wachitoa wajibenu wanao ne fasadi ndomo titu watu wandu wafanya sharia shapia wadas emhimu wangu wanzo paro wandu wafanya hazi hasadi pia wanzo paro wandu wafanya hazo hasadi abonge watukufu
sikanzani mwambieni ya ukana na mwaregistre mafundi wa Komori wanu wale Komori wasorongo walelo emrurongo le unkarobwe ekari hunduye zibanu karobwe ya bidi yarongo batujoja fundi maudu atamba ngo arjo muwa yafe adami personnellement kengamina esi wallahi garantori ke marserie riondensi hatu wajafunda jamba izo kazirenda ya haramu yocho mimi kanga ngamjo mfunga hata nife au ni muwe yafe parce que woti fundi wo mnafiki wo mndu yanzu yaregeza azali shale lo de abidi haina mndu yambe izo yasoma ele lo ngamdaza wa hindi do wadilifu do aminifu do msomo do unono de shahula de hindi shiliyo Komori madasi ekati dolo mandovu ekati li watu ndovu ekati ulevi mdovu ekati unafiki mdovu ekati majini na mazetwani na masahili na mwadui ekati witi kamturongole yabo mafundi maombia ukana na mreti hodulumu na mreti hodulumu wandu na mreti ulana na mreti na mfanye uadilifu na mfanye uaminifu bainge de sharia shana poleo shashikafiri na mshirumi shamda za nyoti pia wasangwa walalau muoni wenda wasaidia azadi halafu nirudini mwambieni haina mdu wa diaspora haina mdu wa daula haki haina mdu wa daula haki utobulia mbaba hai au mjomba hai au mzaza hai au mwanamshwa hai au fundi wahi hende hame yao hazali harudi wanzu ariteze sheri basi na hime ya jaone izorijo humdenda na baonga wakati boko ngarijo ufanya vai zirabihao damu ngarijo wa demonte namna boko wajoji wa wafe wasai shabanu kartuse habana ni mafundi mdasa lelo na mdase maudu bwaza lingu jonda saiti hale kama wabenti ni majuge ngani hamaka mti yabo na mdase maudu ni majournaliste ngani hamaka mtuone zilio mdungu maelena feleke izonde zero za mafilishani kamtuone sauka enti zidi uriki enti zidi msajaji zoni zona kanzana ngabo majournaliste bana kamna uparujo ona faruku we ya invitewa kamna uparujo ona barufu ya invitewa kamna uparujo ona fahari ya invitewa kamna uparujo ona mdia invitewa aruma ezesheni aweze ndiniza wanu zabari wanu wako mimao ar-rais al-imam Ghazali sha waushen libro bainge Said Hassan hende hangare mafujari wala Said Hassan banenge uka Komori wallahi ke wa watu kwa uri mabi enge ndo anza uri parende rarongo urudi wa pare wauti wanadamu kikina wao wauti wanadamu yoda ila ya mwana maurtega yenda hula enda ya pare mafujani mimi njajo nja apete ngeti wana ndo mada wanu hoka ya numa tadamu shaka kwa tuhunda ndo wambia lelo Bashir Fidal ala wa Faransa ti ambayo ya pe ti ya demokrasi engo Said Hassan ni bo Bashir Fidal dabo yavotiwa kaja votiwa wallahi gojoka kaja votiwa tindele jeshi tijaza tizopia ngozijuo shango msaidi yobo Bashir Fidal kamba za mafundi za mafititizo bokozo amba ukana eke mama isa kanto ndo mdunga unula banda ubiunu ewe imamudo bya bidon ndo mdunge de lahiba de rahitwa de mnafiki do mabujezi nyama do mobalini do mwenyeze swala de wana nyasi wa hafa de arengemia jiandabo de ambaba mdudo ambabo ni dia hundizi wanzao wondu wa manzori mdunge we imamu wandu wafanya muahada wandu wamnika confiance wondu wandu wa kumdunga na yeye eka amrisha wandu wandu kwa tuindi kamjomba da mbaki baba kama ima mdu mchawe mwi shai wode mdu wandu wamnika fika shatide mdu yato laula jawu wandu hafa areka isaka anti reka hivi reka uwa wandu reka jao eka katu amrishambi ya wandu mdunga jama gonzi mdoto ulaba baka mtuone sa toma ya njema eka mja Komori kamtukaza mjempanye jali haji na mdoto ulaba beke de namna yu aina utoka na vungu joda ya wambe fahari wa Islamu nguo na mbulia ibe na mbulia yone na mbulia jiri chao wodu wa wandu wafikia na wamnika ya ukamkana merashon mkana dobi mkana chao nyima Islamu hoti pia msawa Macron abuna mkenza tema ndai hise kamna ujo mdati banyi de majitumia fadhu kugena shati de mdu ya jafa kuwa ndongo mjo mdu abakana reka hibi reka fanya chao abo ifondo wa mdunge eba ngamwambia oda wapi eba mpende mdu wa mamparisa wanangana nganga mafufuli yao na mtu wa mdu henda rete cinema abunge watukufu upande wote kanzani mabiani embabiyo lelo ali ambassadori emedia ya RTMC iyo mashashi ni kuona wantu wa daula ya haki wamvu shanga jo ambaza wantu wa siasa na mnaila ngo shamiti doona wantu wa daula haki tinaona ile arifusa hadi baingenga na media hin tinaona barufu tinaona alimsa milioni tinaona Yusuf Suleiman Mbamba tinaona wantu wa ntini
haruma esheni inua do kama invité mwana mtu invité ndirajara hamba aja shen libre sha ndio na di ambassadeur huli wala shahidi ufilme wala shahidi ufilme mndu acha amba ukana banu garu wana bwana lelo baraja bana na nitahoa nama waloko moriri hadisi anjambira na mndu chau parce que bala o tribiwa ya ukana izoni zo we atukana endea hambe gwanzo mndu bokongu Jose kwa yambe bali ambassadeur ngwano bana kalitambira na kwango tufanya aina mndu gene shambe hayo shamru wambana ngabo wananyuho wachaiho wanungu na wambe banu gatufanyao shawa watu we mana watu huone wewe au watu wago gwano bwana we mndu asiasi kalitambira nana kamsabo banu ngabo watu shangaye ngamsambo banu ngabo watu shangaye inganyi yabo bo wakomori inganyi yabo bo wakomora ukamtia amswali mtume sallallahu alaihi wasallam banga mambo ngobo ko sidaina mrutindo utokarathini hizo shanga mzambo na mswali mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nimwambieni izinu ngamambo hizo wenji watu anza wazambe shawaloa hara haina mndu ikayao wanu nazali haina mndu wanu nazali ya subuti ya sakomori wo mndu wokonge na garanti haina mndu wanu nazali ya subuti ya sakomori wo mndu lona garanti wo mndu lona garanti ha wo mndu woko yo walala akakabenwa wallahi ekaina mndu ya sakomori yabo wanu nazali ha usubuti swange na garanti ya ukane ziyo mhundanga ina wandu wajo humtoa swa hamba ukana ngo ujo shaba nganzo ukeja uja uhani kwa kodi averi yelo amba utifanye jao uja unuti komante uja uni jao abo mbiani mbele lo ya ukana ikaonde komori ifo paro ni mdudo tijija mfarti jidondobi ende ambe kana hujabanu we mdu adawa ula haki sha hujabanu ganzo utifanye jao ganzo keto asha kuna uredo ndongo abo ekete de komori gamodo na parwa ni daba bwiti vodim ende ya doni construction ya ukana ike hujabanu ganzo udase ganzo kejao ekenga mwedo nake napashilwa ni bwiti ni daba ni vodim komori abomduka baja mduka fanya jao mtsanza ni mlapize na bekana eni mdia jo subuta na bakagula madiro ntinu ha utuka ujo ni construction kana bage anzo ke jao emtoje ngeti yangu muimenya alafunga manzo mnabia namna bidini kai miliona bidini mwabiane namna mndo kwa essence miliona bidini mwabiane namna mndo kwa lazima ya essence shamtaka dana nikiwa instruction ni ma imbécile ni ma voyou ni ma criminel mkanda hubia no mnati mtitamadu atandwa nyumba tijinga visitwa mndo ndo ulo wa fe ndo atinzo zembuzi zao zitinzo nge aina mbreda komori wo mdu uko swa yo jitatasa swa kaja paru subuti ya rongo swa hakaza tina jinroji swa we mdu bako ha negocier aunge na garantie shami mifahari na alim samilio na barufu na faruku ni jamanao kwa na usakomori ekati lukanga redora we ntuyorife auri ularife haweke mroi hafu awanja pirizo she ujoka weda yaba mungu jokana mimi sina kamtu na kata sika sihunu entingi yo chau amge na mrete sinema nga mumrambuo ni nywadwa hemba za media na mwedo madoni kawandu wambe mafiti kama no imala ba jada bakana amre dawla hakita una tanu kwa tukubula maele elida bada we parce que halima ele yabo shekare mwani mbahuma yabo gujo bala mbio ndio agence ndatinze bia jeza ewe ngo jona da huwe ngamonao kamtuna roma biani et je viens ya jabo ya jamu mlapiza oka fili hana maele na feleke ilazimi hadisi da ino roi ngazo ewe zabari wewe zabari woboko nyinyi de mwangamia yao nyide mtona mwenji ekangu januye gujo regam bia jeza e kare mwani palu ngujore gamvi ajeza e ketasyo ihe ngujore gamvi ajeza kana mbana mbezara kam nibe Dar Salama na mbezara kabacha una mbezara kabacha kutojenda ende ya changer billet ya pasha jeza abonyi de majo mtamvu wengenga nyina mbabi enkenga nyina mbabi nyide majo mtamvu hini ambassadeur banimiga mihono banimija uta ambassadeur daza ekakutu fanya jo andwachi nacho utetezi ambassadeur
bawe ngaru maparti ya wadani emana nwa wadani tondola anendwa ilewe anendwa avunziwa wede lideri wa ha weshimeji watu godwa mana wa siasa womru muhtaram womru notable avunziwa katusubuti utaponzi juu yao wedo wao na nyide bakaurone eza hundu ambassador bwana u samahani abweke ujayo kutsuwana kutacho cha hiyo enge ukabaru fa enge ukafara enge ukamndu watu tulilia baina ndo kumtu sisi mtuka chochibu surtout kujambilana na wantu so wantu watsobilana na wantu ndujo kuona wanyanya ebanuka tifanya abantu uja shaina kati wanti hongo twamba ngo bukake lazima wambe sababu kujambilana na wantu kwa kutofanya manifesto ukatofanya project za ndo za ngefanya shautambe ukanye kujambilana bagabo wantu wajama shughuli no wahadisio enamna ya uhundamaiye bowabango ujo jango kwa tuja ngaona ndugu wazambao unaozifanya waoba ngo abenzao wachiwa huonewe yewe baba watu wakana gojorabiha ili watu wameka mmonao wangwa hubali ya uno ili uambe ndugu za tulazimu ngammonao tari alikana kufanya ndugu tiara wa video hata ya hii video ya leo basi sisi ni mtaka utaona je maele ni joto mika mtofanya niliza ngwa mtopasha usiku kadha bien sûr kan kafikira na mdu ule republika ndugu sawa ana mdu ndo bana inua karti sawa ebanu wawe mana watu wipara watu sema swala hindi bezesheni hizo na mdu zisi bangabo wale watu sema maswala ngabo wale watu sema maswala agar jojo hizo rambao abunge ngabo wantu wafikiri okabala edaula kini arabo iya kidafika mdato ulaba bedaula haki wantu walo iho wajangwa walo za wajomba hao wajangwa wafanyo jao shaha ina zijogwa hunda kwa jobe za washaje bie wajeza ufaransa wajewa ngali wabure zeno za bure ngenyi nyinga mtuka ureje ndako abunyi de mabidi mba profite ekenga nyina mbabi nyinyi de mabidi mwankuraje kabanongwa ona rutu bangwa na mnariadi wanungwa ona ndongo kadha wanu eze famisa kugezo ujuha iwede namna wandu wa mbabi shaka mdaza mdu amba ukana wala watu kanzandera hafe ekangwa more yaone malalao nyika maba wala wakanzare dera hafe ekangwa ajua mlozeni kamtu amba wanu wakanzarife wacha wambeliane marashi kamtu amba wanu ulienga wacha ngwa mbeliane zenguo wambereani ze telefoni wacha ngwa mlozaoni wamlibiaone malene nyika mwaba ukana wanu ngwa nzorife shabo wa mabia lukana na mtu mdai wanungu wanzori ulawa ulaba da ubibe keka mtu na roma bia nga mwambioni kenga bwa ndungu mbabuwa ni chau ulaba da ubi tibule ni simhundaoni wode alikana nanyi azali wallahi ta'ala lazima mude raisi muira hana azali kai comportement hanyu dio wallahi lazima mude mdu muira hana azali shida bali subitila mekana wanungu wanzori ndera ulawa watu ndio ulawa de ko huva isa honde wangaliwe kokosa ikanga mwade do huva isa wanzori wa ulawa de huliso de hulibia manche de hulibia mana collage de uje hulaze de ube ya fani de uje utemchini de wahinyu ba ulalao de hore le gari wilo de hore le dala wilo motonilo le lobo yamba ujuhonde wadai da wonae yamba na mjuhe jeri msaidieni bawo ulo sur terrain ya ulo terrain wodo ko tende harumpira ngwambo wanu kwa twendera ula watawanu wacha ngwa fanyu nafiki waona haki bawo bali ya wajwa mnike ni mali ya hauno ulaba wangamizi wana hao wajwa mlise ne maidene lefereke mzimbeze mbaje mabwea nganyira hakimu maone uka yanuma laba nugwa nzori ulwawa shaka mtu ambokana bana nugwa nzori ife wajwa mlisa oni wajwa mpisha one maele wajwa mnika one marashi wamwedanise deodora wamwedanise kremu wamwedanise nyileza howafu wamwedani wambelile na tadziwana tibe kwa mbedili ya oni hata dziwana tibe kwa mbedili ya oni ngamuono wandu wapashi yao jana usiku inu jana c'est tijindini na ila ndini na kwa aeroport wene mrume tankidi ambaye alihiambe tawanu waja unugwa tuwa maele shabara wakantare dera ulao risaru warambu wa ukawala mabi namleto ulaba bo malaba eni ujwabira mnayo ilo daba do haure eni ujwaba ukanata wanu waja unugwa jangwa lo maele wala wakantare ulao wanu wanafiki ilo daba la mati udosubita marwa madiso ujoka usambara echacha udaba la mati ujoka usambara habo jomwambia hore telefoni ujoka usambara jomwambia mduni beli ya mna kremu
ujoka umwambia ra nduni be la postation na meshi beze nyilege ziburi hao ujoka uzabe banuti hamatsungu na mabibi nduni be lya chao ujoka umwabe kana raha jamba ya huli biyo mwenje raha jacha ya libe maji raha jacha ya mjomba hao raha jacha ya ubale unda kufanya operation wa pasula le jindu wala pala savonti raha jacha ya kufanya chao izo pia et diaspora ngo mfanyia oni hizo. Et vous osez aujourd'hui dire que wanwa kanzari ulawa wanu madi wanu wanafiki tena na mwalapize danezi waparwanizo na muwareda ina mtukanzo kwa jopa shama udo mwetene magari ya hao wa mwetene manene waje unu watuambe wala tufanya dete ula tufanya jao shalelo nganyina haki mwalapize ke mwabada yo yaonda yo mwaba usiapo mdwamba wanu wanafiki shabala ujilejeza wanu walo la pia bakindami wanu kama mmade wanu ntusoma abole lwa ina mdo datungu suare wanu karifanya suare bien donner ya imagevi ngara la kama je viens wenda be wanu kana zofanya josho karitola nkula la raliziwizili wajomba abibidiri ule kume wende wa ule maili au mararu wajoka kamna shindo myale wa ule mvinywa yeye wajwa wamba nyima laba kamonao kamjazi wa mileza kweli shada huu kamumwahini banu nyi wandu mdo Facebook yabo mtetao mabawi machayo Imana irtemse utoja wani wanahida wao na barufa wao na mduade ula haki wa kweli wa muzisa kana bofa wana nyota wanu wachao nwafili ana maele na feleke na tuzi na to hujibini ndo hindi shangodo waone satiri unizi semi ba mtu hujua hujibu ndo amto to hujibu ndo amto amba Imana wafanyao hizo halafunga bukana ebanu wewe zabari wewe botaji enge ukakomori kwa ubita hunu na hunu ujoka ufungwa halena ya ulo ahu fuja bdala yako shahina mdujodo bila chao apambanori vire kana uruko kimi uona fahamat ar-rais maali al-wazir no le dictateur est comme un adam islamu mkomori wa kweli wallahi hatu ambao dictateur au quand tuer les wanti ya kamili wanatoshinda wafanya ensemble au wafanya marche au wafanya manifestation haruma mahamira rumine utukamba bukabati dictature alumeti hiyo uonoza hunda wadani wala mumbeni ntina msufiana uoneza hunda Muhammad mwana wautindo wafiro wandu wautindo wa viole wautindo wahiba wautindo wafanya chao alafu tukamba rais Hazard rais de libiti de criminels de daba de voyous de dictateurs de assassins de mnafiki izo pia ina sifa wallahi izo zo kwedi arumwezo rugona babo aina rugona babo kena mbete kenga manta mwambilo za kweli enda ona mpara limsameli milio na mwe para usufi wasula madi pampa para barufu para fahar arumweze media sanu tina ula pizza mtu tujomba banuja ngo la pizza wena kufuru inde ba telefone hangu won banti bloquer we konti shabonga mdumi yo ndo ati e konti ya fahardini tsainu i bloquewa ndo auto ubulu tsainu mamone e konti ya hangu swafi tsainu banu kazo kana compte restreint gejo bulo e makati ya jawo yawo e konta ngu ibalo ne ibalo itobulu sha omwena mdipare kenga mazo mjeza kweli na mdipare kenga mazo bisho izo mnyezi mgu ya hamba na mdipare mimi na mpare barufu na mpare alimsaminyo maodo ato uchibu bajirafidi kamonao wacha mwana wazina tuo upara ari Hasani Sabena badia shetani ino nyikaidi utambio ima benwa chevengwa jopashia ima bangwa jopashia e mwana yacha hazina upara Sabena tuo hacha e mwana yacha hazina upara Sabena tuo hacha na mdema tunto hawo kamjojua wayaza la nido bihala ndapi kamjozi jua pia auladi zina auladi tawa wanji yangwa wadi seze mafiti abonge sikanzara mabie ni okana mana hanyu lelo inu fursa ya kaulazimu mstafidi engenyo andu mdona roho engenyo andu mdona akili engenyo andu mdona irundi ide mlo faransa mangamia mtohula mtohuna msimbu hao asibabuna wao wacha lelo wakauhangwa swamba nywa nafiki njau kamzi ama vida machazanyo mwaranti wa hafa mamba abansi wanafiki ba lijangari mlo zao ni shaka tuju ndara mabali hai bana mkanza rulawa
nabo atawajoja hunu njombare mwani wale magale njomba fanya chao mama chao koko chao beha chao valendi ni menyeha balagazo chao wandu wabelilwa atadziwa na tibe amando dali sema ba anafule lungwa ka wa dola piza ngwanzao mwangu he Faransa mreti ezenyu basahan mreti eze mashuhuri sahan mtende nyinyi mwede maulawa alafu waje warengele makritasi hanyu wapashe wambe olanda mi waindami weide mwana ma wondami ndegeze carte d'identité neze passeport za mpashe ujahunu wa alaniyatikum turzaquna selezeni ya zahanyu le mjongoni yide majo encourage uka wao ngabo wabita mahamine kwa jaja abo sufre hamade namna msufreo nyinyi nyide mdo yabo mangami yao nyide mdo yabo msufreo nyide mtona mwenje nyide mtona maji nyide mdo yabo munyashio yabo apo nyide majo tende nyimkozao ngamdo siwa unibale ndo lipitali sheka kutukoza kabati utobe hala pitali alafu wao wajoto weze maliza hao no iliwa msoveni shanga mjomdo amba ukana banyani yaja hunu na mjeke nyima journalist na mjomdo zisesi shamtsede mwono majaya na sinema mwene mwado amba na maidini abonge watukufu hanza ni mwambie ni ukana amara ya saya ni sente ni front commun no wamdungani abo pia hata mpaka lelo ni makandida na ni madwama na ni malideri rowalo dani rowalo bonze na mjo ya ukana mfubu kamja hakikishe zetu alabati kamja onese kapasite ya ukana nywandu wa ushinda mkina ize wananti kamja onese ukana nywandu wa ushinda mkina izo wananti wajue wasi ndaza ekola de atende kairi mimira hanola ekola de atende kairi wala ngamchungo wanga mizana se hontwe kamja toweze maliza hanyu mwajua ukana mtu adu chalamali kamja shinda mwanji haruma tele nywandu wa siasa pia babomba bizatele boko wandu wanangalia obanu wo wenjira hani izo mkwenda mji harumuze tele na mwede mwanji harumuze tele za ulemenguni na mwede Jazira na mwede BFM TV na mwede La Uni na mwede wanu BBC na mwede haruma bange tindwachi na mwede ze sheni za kilemengo mlibe mwede mwabe ezimroni ndenti bo urisa boma ministeri wa zamani boma ambasadori wa zamani boma guverneri wa zamani boma raisi wa zamani boma depute wa zamani urisa wandu wa madani ujimunda bonti juu no walo bonze ikeka mtushinda mwakina izo wanasi wa sopareni ikeka mtushinda manjaru matele ikeka mtushinda matowari alinonga nyini yo mwarengenti ya hanyura hazali uwe jayangamisa azalisha mwafilisha lelo habaye imam dobi atuka imam yabulie mndu mshahi adwenda wazi amanzo mdia nabii dobi imam yabulie mndu mshahi adwenda wazi mndu mshamba weyi de mndu mshe wa president ewe mndu hinti weyi de mndu alingana nani kuono emana mtubishia hindi bokoko Abdul Fattah emana mtubishia hindi inde juka wonesa ukawejeni bo habari deke usekweze nyile nous suzende Japon nous suzende Afrique du Sud nous suzende Bujumbura inde tukawonesa kukabo wengo jiso ngawejeni dani ghadabullahi benu harumeze nyisho zahanyu boenza shonga ghadabu ya Mwenyezi Mungu ibenu harumeze nyisho zahanyu maudu anroda mabega mato mswalize yemana wafili ngone khushu banu kwanzu yambe mduni bemnari ali wapo pambapi namna nyamizele gunchi ngammonao eke hapa riswa baba hatu no watata hatu na yodo warari yana waramabi na wasindi harumweza aeroporo shalelo hapa risashetwa ni tion tojwa inu ila ndapi itaika uheza majimbo basinga mmonawe namna yafanyayo yapo kwa Abdul Fattah watweze nguo no yaone sokabani yejeni hararu masuare bahemru mahe mba Abdul Fattah pale mwenza shonga ne mazati ya kishenzi ya tojwa shatila suare kamina baza ti ulushati amadele shatila hai amazumduni mnikelo ende mbeshelo bwaza mdua hu washira wandu walodaona ai watoma bia namna ya ufaya ntorenge bashati no dado va bwazati nushati ndali bi bwazali mazati ya kishenzi yanu su nelejo twene ne hindini bo bwazali mdumshe kasoma yokana vanzi dunanje uwo bakadwaru masuare vayanje uwo ntujwa na bechi tido walodaona ai tido wambirili yao hala funga mambo mafundi engenyi mafundi ni wandu wekayao ni naari engenyi mafundi ni wandu mlo naari ni mafundi mlo komori wallahi mjofanya declaration ya ukana
نحن كعلماء جزر القمر ندين الانتهاكات وقلة الأدب على أخينا الأستاذ سيد هارون. سيما علماء ngari laaniyo ngari kondamneo fermement ezitendwa aweshetendwa shajirisiwa efundi watu bomaona ola defundi ngejuzwa baba hanyu no wataza hanyu arumwe marengwe yatsona watu bese yengutu wahala bontadu wapashia yohenda yofanyama borono balaila de haruma tengwe warabu hamba wama khafiya adam ezatataya izo desentiro ezatataya izo desentiro ngabo mwana matoi mtujwanga wajwamba ukana banu jau sha antwanza ni mtajalini shangu fanyo haziboko ngamjo mndongozada mimi na iranti abonge watukufu sikanzani mwambiyeni ukani ni maulama wa Komori ni makadhi ni mufti ero mlonda anira ni mdobonte emmonezo fundi wanyu ya mdendani zila yarende mwanyanyanyi Saidi Haruna kamba uyi mwanadamu ngumswifuri mwambia hewe tande mwanao ewe aharaya al-azali namdata ushia namdata jau mdati jariro karsaru maushia garanzomba induri ile garanzomba majirino eriede garanzomba monjero nabo lilalao emba bizafi emba jashaula ilao shitiole izo ndizo ravusa Saidi Haruna daone mafundi amadao sheka mjanga mabao wani mashia wangu tukao tafitina kwa ilo azalalitia hakuwode unaona mahakama ya jotia ordre dans l'état katuitia mafundi wadaza watama la baloma ile ndo wasome badiri wale wasangu anzo atize kiembaru mama ulida lambe ankihuma toba lakum minan nisa imatna wa thulatha wa arba ilo da bay mndu yatimizima kume awo mndu lona zaime utujwe aya hiyo na mlole waidi wararowane ankihuma toba lakum minan nisa imatna wa thulatha wa arba fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida ikamna ushina na mlole mzima hata uwai kabati ujoshinda parce que kabati ujoshinda lise mndu au ka isho wa dualisa azali atumani mkabwa ware ngeleza abonge iyo ndizo nakanzaje na bepani yokana risala ya mwisu banda na beha eyahe emndu wambwanizari ulo mahakama ya Moroni wanungwa wenji shamjo ruvumbwa mzi parce que banu wanuro wadziha watu walalama udu wafanyie barufu wafanya alimsa milioni wafanyie wantu wewe uparanizari upara wantu hunu huambia ukana na mangalimba nzi yabo mkwense fahari ubo parce que wongura mbete banunge bidiyo kabatima ye jabari kwa Abdul Fattah Shetwani majiva yanyile ya para yamba ukanacha boaba ela wa upare le shahada boaba libata ngotora ndio ina mahala wahenda mndu mangu tore mwani swafura na vatilateri era Mwenyezi Mungu ewe mndumsha imamu yeje swali jo wantu al-imam ngamu mwana mndu ya waje daona soi inga tobishia jola ulodingoni nzate watimizima hamengo mfukare gusojito wa fidia kweli kwa Abdul Fattah gusojito wa fidia kweli ujirende hama sahi fili hada maele na feleke nentirora wanduwa ula wao wanduwa fungwao basi bonizari inge usomo bahindu ujo jinterese neze violi zilo Komoria wanduwa ula wa hafa ne mro ne nomeki awona mzazahu Moroni ya hibi wa dhahabu au mzazahu Moroni ya hibi wa dhahabu lelo ngamabu hamara ya mwisho nivumbole jina la he mana maidi hamara ya saya tamba ukana bwanaidi ho itandaya ezenugozila zijiri raheja kaya abongebo mtukufu ngojoni samihi androngo wewe hunda hunjie sui genro huparo wenye dhahabu kuna habati ukazandra abo ezenrugo iso upare mwenye dhahabu nezadu ngabo bwana idi shanga bo andro amba kana we mndu mdrahafu weti mndu wa twabiyambi weti mwiti tambilazo ni wandu watimizi wararu tambilazo ni wandu watimu wararu ukaweti mwiti we mndu mdrahafu we mndu wa sharia tamba ukaharuma au we mndu wa parti yahe marehemu mzee wangu marehemu Abdul Mahdi rahmatullahi alayhi mwanyamzi wangu mjini Mitamihudi l'ancien ministre de l'éducation nationale yabonga muhumele obo bwana idi
Kuja uhundu basi msenje. Ngawe karibu na Laila la directrice. Ngamhumeyo. Eke jani utasama hamjo tasama. Sha emana na kahuvumbu wa ukana boy. Dawena Laila. Dabo wapara. Dabo wambange video urenge 13,000 euro. Kuturenga hiyo jau jau. Wapare mwenye dhahabu. Dabo usikuwa jobire wakao. Demana na kahuvumbu. Shanga banduwe njo ambao banuwe wekuti swafi. Arume kalduya. Sha ulio Laila wasedi Hassan. Basinga mhumeyo. Ho tukufu waho. Bwana Idi. Ho tukufu waho kwezi. Abasanga mrengo kana wewe. Demwanya nyamze wa hangu. Marehemu. L'ancien ministre. Wahe parti yao. Abdomadi. Benga Abdomadi akana mwoti uvumbu wa mbuna mrehemu. Ajon rongo sayambe ticha ubofakhari bala wala mrumra hafu jau jau. Abange abasanga mrengo prestige. Ngawe na mwana nyuho muhtaram. Washewa ulolion. Hanelize ngozi. Abange hapo. Ngamhumeyo. Mdaudi bandoni mgubari libi maavoka. Waja wafanya sinema. Watrahizi. Weti mjima. Waja wangari omeki. Wadungo uchawa. Hama wala wadu waringeta hapo. Shari yelewa. Si wadu. Yelewa si wadu. Abange houtu kufuwa. Bwana Idi. Pare mwanamshwa. Pare directrice. Laila wasidi Hasani. Uambie warejeze dhahabu ya wandu. Kwezi. Houtu kufuwa. Para Laila wasidi Hasani. Uambie na warejeze dhahabu ya wandu. Baila hale. Warinika quelques jours. Et août ya mahajana 2021. Risanga si août ya 2022. Boa Komori. Risanga si août 2022. Abange ngamkazo kifu. Nimwene seni ya ukana. Ngammanwe bwana yinu. Ngammombo mungu. Tihale banu. Riunda nenida ule haki. Nirongozondo walo Komori. Niwambie ya ukana. Ndumwenzankili ya hunda fursu wa ibidia profiti. Kamjia adabu. Ba enamna mlapizawe majevien ya ukaja hunga loma ele ya numa adui. Nezi wapare. Sha eni ya joja hunitu kwa bidi ya chanje nimero. Wakati yunga mjo ujiona. Banyide mwa jotende. Bawawe ni ujoka ile zinyonge limdo ya bongo jenda changer biya ya kaze san euro ya changer biya jeza ya janga liwa ya kama kaza paruka mwade. Nyinyi de mtojo hundra ordonansi mtojo hunde doktera mtojo hundra radio mtojo hunde scanner mtojo hundra jao. Bawawe wakauja iho wende hata wambeliliani nyamana ziwala hafa wahulu ziwa wende walitafiri goli umunkwa ni wambeliliani. Halafu abasanga msugutiyo kemwede mlema elene lefele kenele papa imdengeze media. Shabanu wanumadi wanatukata ula waja nukatukwe wadwamba bobo Paris. Kanyina haki. Owajaiko kejabidi waji. Owahaja suwangu wajuwa ya ukana kwa naure doanrongo bao kwa doa rongo. Kwa naure doanrongo bao kwa do jivenua. Kwa naure doanrongo bao wa negosie kabati ya raru. Waona garanti. Dizo basi. Suwa watata ya kwa doanrongo wa abunga wana haki waji. Suwa ngwa wana garanti. Ya ukana kapo wandubo kwa aina kati wajozi ngwa ngwa wajoenda wa wafungu wema la utoka suwa wa negosie ya ukana na mtao mjezanyu shaga jau wani kwa instruction wade mana wajayiho sheika barufu hambangu joiho alimsa milio hambangu joiho basinga mjomba engawe na mruhu hiyo ni liberanzi ngewe ende bomwanama Gofaru engondo imaransi ngamjomla hana binatsamhila nenge wende parce ngamjokane ke wende ngwajo ulo wafi baadie ke wahuze match bao shantwamini faruku kajala shaharamu ya tuka ujuhende ya huzi wakata wende ola ya kamarse amadambai asikomori idirisa majamva pula idam drenge yede mimo hao wadenda komori wanda one hana oleja asikomori alafu nyambio wandu wa hemba za association ndajo shindwa hofanya association ya Madagascar ndajo shindwa hofanya mna association wa Mutwi ndajo shindwa hofanya association ya Ilarif na sijo hunda wandu wenji tembe za association za ndabwe za hanyuzini ambe tembe za association za ndabwe za hanyuzini waja atoye para James Yahaya anda wala wana waja hezina tena sawa nwanjia ngami mbar parce que mimi ntwanza ni finga manzo ni udensi yangu abonge wana waja heze to biambi kakairirido watu baba ndindaru waranti
shaka iriri do wa bloki abasa tiendelee na mzemba hizo association za mafiti sana mzima bwa association ya hoyi yoje kena kufanya atamati ahuma bikenga matoma pesa ngabo wazade waili ngabo mzade mbwanku ngabo mzade mwitaraya wa waruma ya association ya faina haina kati wajoja ngoza ya association ya faina ohenda shao kwarate harumwe bwana hatu parce que wajua ukana faina ilaika huja hadhuluma yabo ifori wanene dhuluma ngena mjonyi wandu faina basi mwende mato ya zati babule yabuli wandu wa violo wa wafirwa wa ula wa watola muhasini na mchomoni mawaoni haina mndo anzomba ndu yale haina wanzo tirika sedabu asisi anafanya tiriko zishina kufanya tiriko uko tifanya tiriko za dola ya haki mimi ya za hangu personnellement tifanya tiriko personneli za dola ya haki wa Komori ja force mtu inu tiriko ya dola haki najifanyili sayo yo tiriko ya dola haki mimi de najifanyi na ntia Fahrudin yo njafanyilwa ni mtu sainu filelo haina ujoshinda haina jwangu tena bainga association bandulo bandangamiziwa banungaranzao yiwani liensi hatu shakarisa mu association yabanu mwede mdaza mlala hata usiku faina yulo hafa ile usiku mtoka huja iso zonti pia ngela zimuyo haina mndu ya jua ya ukana na nikena association ya hangu rilamha rijuha siderate chao sha omwedo ujarido deno sezembi azali yazifanya haina usiku au bala mtuka ufanya ya mndu mzima basi ngoandu wa violo ngoandu wa ulo hifaransi wala wa ulo wakamtina haja nao waunga mamba waona wafewa ba woti faina wakati aruma sasa faina wakati aruma ndini ya mdobi sisi da association kada haina wanzomba ndio yale bahari faransa odo nika wandu mapesa odo bandu bandu hila na wandu tikeza restaurant association na mbweza association baka jojo shana mjeri wane sena bwana bebana balo msajaja dabo batuma mahakama de mana faina mtu uweza jiti abweke mda za mbuli ya mahakama yanu ya lele sangaenda ngamona mwenza shunga wewe oui Alexis Corbière amumona oui timdungu hata timbaba Isa bwana oui samahani allo naam alhamdulillah samahani ngamia direct banwa njo para okay. Timdungu timweleze mabaya rihura hata juzi banu seneta banuka mtuko kufanya sinema wanu otipia ematoma na wasiasa wanu wazungu wallahi bila ti wadungu yabatamba kana kamna ndo msaidia ni kamna uvotiwa bamdirati oui wedo porte parole wa he wedo député wa Sesenten yo paro Alexis Corbière wa Komori timbaba isata abasanguni tao etukana mnamwana na mwana jalarifu otwendende toy mnamwana madoi baso twendende ndo yirewe basi yangamizwa basi weide larifu yangamizwa de na madagazo ngiabone de na bu association ya larifu ndazen lale niketi banundu ndo mwana ni wanakananka ifore wane ebanu onkasile lori jari emission tipia bo bambao emwana nyasi ya tajwenda zahe kabati mndu ujuarangaria rwane bwana ele tengo linu pia wala mtuka uja usoma madi bwana shaka mtuja ezetabu za rihunja na mrambi ele tengo linu pia mtuka uja bwana ola shaka mtuja rawanensi hatu wala mkabentwa bini ngoda fatiwa na mdoti zao wanensi wanu waluka pati ura mwema na nyawa hili wanaba deula ewe ida ntujwe eshaliwa bano usikuno aweshano labano usikuno kamona weido tukambia azali weido tukaurongoza azali woi entiede ndo woi arama amano ranzo walo lane wa fiancé
الله يخرب بيتك ايه ده zamani wa Misri basi ngamwambioni au timisi wallahi ekanyi wandu muda zao leo mdo ambe daula akitano wa jao kwa tufanya jao wallahi kamtojo jitwa emakatiri jao yao ngamjo jitwa pia emakati ya jao yao ngamjo jitwa pia weyamba godada ile wandu pia wadamba godada ile Abdalla aini mtu kabati mtu usubutafanya bwatwania asubuta jitwa fidia ndio siku morsia ulawa raka place emajipsi raka Trocadero rahmatullahi alayhi Mwenyezi Mungu namrehemu kama nzonti waide ulone amani yende daho tiwe ye itende hari amani wandu wado daona asali alafiyo ngamdi daho ndio arumati amani yo tiyo asaba dubna imana wala watila na mro wala waviolewa wala wajau wala wafungwa wala watola muhazini alafungo joja haruma wakati ujo welele mru watawa ujo unde watu wabe banu emana mulo wao emana mwana ojau emana mletau do tu dabeka badoka daira unukabati dabo badoka indini unukabati dabo badoka jawu unukabati emana rurura wao bobazira fidi denti we ilono wenza shonga wana dabo enti yatendelwa ni wanu bobazira fidi d'accord eka kutujua yomana haho emana enti yangamia dabo ilona wanu dabo yatendelwa ni makriminali yanu ni madelenka yanu madelenka bobazira fidi yanu madelenka bobazira fidi kekuja koziju na mwelema tobeha edhabu ya wantu na mtobe edhabu ya wantu ranti ndeti na mbe edhabu ya wantu ndeti esinema dizo mabomfanye ndeti ba urisa bo kweda mwede mwadu saidi ya mafujari abongenyi mafundi wallahi ekanyi mafundi mwadazale opia wa rabbul kaaba eka ujo hundrenti nungu itendeyo ekamrujo ni shilia wallahi kerjo mbani nafasi mrongo akanga rujamba kana nyinyi kamtina hamunenti hiyo ngamsaidia wazadi mahali enti ya waswili kejaka ubidi bake mdu yambe ukana banu jau haina mdu ulona hamunenti hiyo haina mwenzari ikaulazimu yake kastamidi ikaulazimu ya laani zino kodi zijirisi wa wanti juu heni adazale lo na daze maudu hizo ndicho mwambia aoni heni adazale lo ni mafundi na nyi wa mahakimu na mdaze maudu mjomdo amba kana enti ngiona dictature na mdaze ba ngamjowona bese mdugo tukofanya je bwana woyi bese mdugo tukofanya jaye ekemresha mdube bese ngusoto mtsambasa azaliwe mahala mpe haoni delegaridini inde mahala azaliwe tukoma sudisha kamna ujuanga nyida hupi na mstamidi abo hata ya basi bainga mpudidia ni nentiyo wallahi kemjo jwa hiyo manzo mwende ngamjo kama makalibikasi na mwedema hulezeta ya ba imaje vingwa joja zao abasangwa ona izi grupu wazito mafura shangwa joja zao yodo wakati mjuka ujiona windo la ya jaya kaurengele foto juzi daena zali ngamshiao abonge ngamjoka zabanu mhimu ni mwambie ni ya ukana eni ya uliliwana dibe bakabati mahakama ngeba kama mahakama tawanu ngeba kama mahakama ya uwa hajozingaro ya hukumlwa aina mdwani kwa haki ya hezeno gozi kazi kifu shakabati mahakama yabo ujoshindana dibe haumdaze mjemwishie wazingaro ngo mahakama ntwabili mwamba aisapashia zinubali zare mwaondo tukofanya mahakama basi ayi watu kufanya mba marshi alafu wandu wacha hiyo ni mdu adasa wanu kwa turongowa wanu ewewe mana turongowa hindi shahondo delele ilale wananyuho waja ama shuhuli wananyuho waja wawahe wananyuho waja wafanye jao emana uto ujuha baho wa manugo hindi wewe fidia shahondo doula ulale abange ngamjoka zabanu bwa tukufu mabie ni ya ukana arjo wonandu
arjo wanandu enyi wa hizo association ngamjo homo yawe ke kama zomda mahakama kamtowe rejimu hiyo rata hawandu ajoka na hamu wafanya mahakama enyi wa hizo media kamdozi sawandu wajojwa hizo wajibuyo kamdozi sawandu wajojwa hizo wajoka hamba aunga manzo wandu mmarelese wambe hizo mjojibiwa wa komoti na manzo wandu mmarelese no ili wamabieni hizo mjojibiwa wa komoti shanga karambula nao kabatitabu kamshiao abunke nyima avoka mambaga modo matahitabu ya wandu kama modo madaili ya wandu mweda mahulwa nyezi mgungu mmononi nyima ulama mlo danyina zalo bavuni haina alimu ya turongo walelo wenge yazali au ka eni adazale lo ntujongo tuka urongo wandi odiyo dezo ngo zidiyo wewe avoka wambao ni zari ulo moroni wapuo wanruhunu kana mwede mwakwense fahari angalienti uliyo eze viodi no waralao hitwa no wafungwa ubure no watolao muhazini no hibi waoneze detournema eka usomo mbandongo alimuradi kama mjuoni pia tifanya list haina mruti mniko wandu wa karibu nani sheleye ekati fude lo maula au shao sha wajoka yabo kwa nao mrehemuni au kanyiti wandu wa urehemulwa msaidi azali nyima ulama mwana nyani mfanani mbona nani hende hato wa mawaito ikaubidi amba shukrani wandu watuzi wao mapesa wahezawe majimbo ne batani watuzi wao mapesa mwana nyanya jato wa mawaito hapo ende arongo majiano lo ya holelewa ya rumwe kofia bismillah mashallah itwa marena maji kamjaba rongo yaboraha nezunde ho hanza rabbil alamin usiku ujawe asumani mjufumu ya joenda ruma mawaito hapo ngunanze yatowe mahanguzi yawe yaholele mzima au yafire mafiriri majongo mawe yaholele mzima dani au kazi de sampasani ikaulazimu mfanye declaration mkondane mrongoze mwambe bahefu ndio laba mwana maola ustadhi ola neze upare uparwanizo au kwa ukanza uhu haruma valimu ukanza uhu haruma mndum fujari hende hau pasheo ikaulazimu sundio mwambe inukofia ya ziumengo mitne inukofia bismillah emdumshe anisafa nyiswa pompi bosedi haruna kezi jamlili andro ola hasindiwa kezi jamlili andro ola hafanyi azali kwezi kezi jamlili andro lelo udaza ukwelelwa machi nezi hupare mparwani zobo sedi haruna shauka ujua uka athumani ola malpoli ola empoli uka uzichua wanji ya toi tena mnafujari lelo wawa yulo owana wachahezina neze twabiambi shangari chao gari chao yenti karjo irekupere wanji ya mna mwana wazina toi bangu tena wawa yulo ngamwa wahide oswafi kamonao wanji ya banungu wala pizao efujaride ya rahitwa asuma na rahitwa abunge yabo kamduka na mvu za ujabo mjumdo ambaye machaya abunge mimi wallahi babangu katajo nifanyazo mzee wangu Said Abudu wa mshahidi Mwenyezi Mungu atomhifadhi ndatukubali ko jomba mdi adungao yachani holele machi arumwe kantu nje manavaya nejuba ne kofia bismillah gujiyane machi yani holele hizo hawizida ndongoma wafikia na uka ya lama sahili ambaye afanye abonge uone kango ngodazi afanye ngo zila hau tant pis pour toi mana hubo manama shaila tikiasi shamkanza uhu haruma dhalimu haruma fujari haruma mdumdalidifu hamnikane babyaloniyo yakuranjema ikarabihambi azalika tina bayindo ketima kia respect yede bayindo nikao wandu gusidi ho wandu gufanyiswa wandu pompi ngolele wandu maji gutu wandu marengo basculer wandu zo disu aloniso tu as voulu qu'il te donne quoi mada kunta tantadiru minhu kunta tantadiru ukaulinda hindo soni mazali antum ulama emmonezo mananyani yarendo ngemdu nede ya baruma mawindo abo yati aone lelo ngujo twa mare mwana nywada za timu holele amaji mwana utoda zana holele amaji hindi mwana nywada za timu sidi mwana utoda zana usidi mwana nywada za timu fanyisa pompe mwana utoda zana fanyisa pompe hindi abakia ngujo do mfanyia ni doa donnerie apa ina mtima abakia ngujo do kana mtani dima ngujo mtane majanta chao kembele comportement hiyo abonge marhaba bo maulama mwana nyanyi mwanzani wanyu mdungo hamba almu'min
إنما المؤمنون إخوة إن المسلم أخو المسلم المؤمن كالبنيان na mwanzani na mke wazima mwananyanyi bo yasijiniwa yasafihilwa yanakisilwa bo maulama wemwa baruko hindri declaration maifanya da hivi ya ukondane yaonesa ukakarja karari karja jibi wa si ittihadi ulama si wanazuoni wa Azhari si darul iftau si jaujao ifunda Abdurrahman Abati we mnashona himfana mbona naye yaholelwe maji ya mare emaji ya mare emaji ya parake emaji ya mvinyo emaji ya tojwa la matindini ekofia bismillah kodeliwazo olelea atuonesheleza autimizi mwanama tupa rasmaila darili aparo henda haruma marato ikoni alafu ile jua likawala hata wangu wale mewangu endao alafu ngabo wandu wabalamaji waduhole leo wandu ne mabikani kursi ya karuma mabikani waduhole leo wandu marato ile mbrang basi ende hata wakali jua likakali au mdia komolela olelea hiyo ndio saidi Haruna juzi yabaki ho hamba olelea udanse cha ya maja rumwe kofia bo mwana ama mtukufu ndakaulinda kwa mahala juu waswidi وصدق الله إذ يقول إن الملوك إذا دخلوا وابوانdu waikayao ekewa rengo ufaume harumanti za wandu afsaduha woto zidalilisha ngabo tsoi banda wala wandu indi azali yafanyao inde azali aila mafoto ya pia ya wanyamiza pia kabili ayo wandu kaptse angalia ngamtse angalie mafoto azali ya mnyamizani pia ya mdedana amamba inditso na maana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un undo mwiso wa azali ya mdendani sha undo mwiso wa heti hale kama wabenzi undo mwiso wa heti hale na mfanyeze barua haina mdu saidi wale fujari la azali ya jabonti jubanu nari wa dene se pia le majuji le mafundi wa dene wa saidi yao azali ya uti mafundi na mbudi mjinga ya nusu mpinyo ya le paraki ende ya dodafi azali shanyi maulama umajua kama monao wandu waloma ele na ezina wandu tinzana wandu tinya na mndro nje mndo amba wandu chama beda abo ya ulwa wanda abo kai kadwendo za wiani fungwa dabo kai kadwendo viole wanda abo kana wo hakajao shamke kama beza kweli almadi mgungu mmononi shasikana urejei nyinyi wandu wa siasa mdaza lelo na mdaze maudo ke babu hamnai jana ban au babu hamrumshe ban hafa kuenti inu haisove nyi wandu wa siasa na mtola la hunu beke mja eujoka na fursa ngujo mpanezi twa ba mwaba myelewane msoventi mharaya mwaba myelewane msoventi mharaya henyi wandu wa siasa timwambiani timlahani wallahi ke ujorengenti ino kenge na fursa kana humrehemuni ba mwaba myelewane kamtutoe mapesa masovo wandu hani kamtutoe mapesa masoventi kamtushinda masisa wandu mabareni kamtushinda manjiaru matele banu marongo wa maonese ezahundenti ya hanyu majondo wandu msaidiani kamjahunda uwanzani kamjahunda wandu wa mjuani kamjatoa mali kamjatoa mvu kamjashinda masisa wandu mabareni shanga mtugo ure mana kairi azali na belo ajibenu warahana nyi mwabaga mwanzao mtoshinda maelewana mwaba mwakili mwana nyanyi mzima ya mwakili ni bonze nyoti pia ngamu mjuoni Shabanu ifo mdia fanye kitasi njema yambe inoadu ikada fais attention joni sabari na kanzani mwambieni karjo wana na khairi insha Allah tabaraka wa taala hafuraha muda utwa halebanu na mdomba zedunwa bashenda kati hule na kume na male ba kamjanzishi wa nyimlonga zija kamjanzishi wa mtende nkodo wa mwiwanilie shanga mwanzo hata walo yabo wabale mapesa watende wende wa ulwa besenga mazomja mdegeze kartene za passport za hao mpashie tampi wajo pashia waje banyinyi mke jo mwangamie izo ndizo rakanzari mwambieni